Naitwa Irungu wa Mchoki. Kwenye kuliwana mimi nilikuwa wa kwanza kufika hapo wakati nisikia mayowe. Sasa kusikia mayowe mimi nilipiga bio kuenda mpaka pale. Sasa nikaenda nikakuta binti ya huko. Nikamuuliza kwa nini iko nini? Akaniambia mama yangu ameuliwa. Nikamuuliza ameuawa na nani? Akaniambia nimeuawa na Irungu, ameuawa na Irungu wetu. Sasa mimi nikaingia kwa nyumba nikamuuliza kwa wapi. Sasa mimi kuona pale mahali mama amelala. Mimi nikachugulia vizuri nikaona amekatwa shingo. Kutoka hapo mimi nilitumia bio nikaelekea kwa polisi. Sasa kufika kwa polisi mimi nikakuta polisi ako na kesi nyingine hapo. Mimi nikagogagoga nikamueleza kumeharibika. Polisi akatoka haraka akafunga hiyo kesi. Tukaenda mpaka pale kumeuana. Sasa kufika hapo ndio vijana wamekusanyika na kuenda kutafuta ule kijana. Kijana tayari baada ya kuuana aliye na kuketi mahali anakaanga. Sasa vijana wakamshika kumpeleka polisi, wakakuta polisi wameenda mahali ameuana. Sasa hapo ndio raia ilichukua sheria mikononi mwao, wakaanza kumpiga. Sasa wakimfikisha nyumbani ni karibu kukufa, sasa akakufia hapo nyumbani. Na alikuwa ni kijana wa fitiso. Hata wakikosana na mtu, wakikosana kama na ndugu yake, na ndugu yake akua ako na busi, yeye ananyemelea anaenda kwa hiyo busi ya ndugu yake na anaua. Akikosana na jirani, ikiwa jirani yako na buzi anaenda kwake anachija hiyo buzi. Amekatwa shingo, kukatwa hii nyama yote ya hapa mbele, hii yote nyama yote ya kushikwa na panga na ikatike ilikuwa imekatwa. Inaonekana alikata huyo mama kama mama amesimama amemtoka na nyuma. Alikuwa amejipanga. Kwa maana hata asubuhi mahali alikuwa ameonekana, alikuwa amekalia jiwe la barabara la Kalafat akiwa ananoa panga. Mwenye amekufa ni mamangu, na mwenye amefanya hiyo kitendo si ni brada. Sasa mimi sikuwa karibu. Mimi nilipigwa, mimi mwenyewe hata ndio nilipiga simu ya mama. Hakushika. Mara ngapi? Mara mbili. Venye hakushika, mimi nikaachana nayo kwanza. Baadaye ndio nikapata misidikolo ya my cousin na my sister mdogo na guka yangu. Sasa venye nilipiga simu haikushikwa, na tena nimepata hizi missed call nikaona kuna shida. Nikapiga ile simu tena ya mama. Simu mwenye alishika ni jamaa mwingine alishika. Akaniuliza wewe uko wapi? Nikamuuliza mimi si niko tu, lakini kuna enda aje. Akaniuliza unauliza nikamwambia nielezee venye liko. Mimi nikaniambia venye sasa ati mavi na mrathangu hawako. Nikamuuliza ni nini imeenda. Kaniambia Irungu ametangulia kuua mama, naye sasa akapigwa na Bob Justice mpaka akakufa. Hapana, ni kama hakuna mtu alikuwa karibu wakati ile kitendo ilitendeka. Ni kama walipata tu ishatendeka, ni kama hakuna tu mtu alikuwa kwa hiyo sini ikianza.